Jamani, mzigo mpya huo kwa Mpoyoka Lwinzo Kimamba, mzigo mpya huo. Kuna mali za kushaza, mali za kushaza, viatu vya kushaza. Hakuna tozo alolipa wakati akituma pesa kupitia line yake ya Airtel. Nashukuru Airtel kwa kulipa tozo kwa niaba yetu. Kama ulivyosikia kutoka kwangu, wanatumia Airtel Money kutoa pesa bila tozo. Toa na kutuma pesa hadi shilingi 29,999 bila tozo. Vigezo na masharti. Karibuni, karibuni, karibuni. Kwenye tozo. Viatu vya kushaza. Kwa Mpoyoka Lwinzo. Kila fashion, kila design inapatikana hapa. Fashion yoyote uitakayo, basi hapa unaipata. Toleo jipya lipo safi tu. Mpoyoka Lwinzo mikono yake mwenyewe. Hivi viatu vimepita kwenye mikono yake mwenyewe, idea yake mwenyewe. Kwa hiyo karibuni, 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 karibuni sana. Huu mzigo mpya, karibuni, karibuni, karibuni sana. Jali, karibuni, karibuni, karibuni sana. Mteja wa aina yoyote uyonavyo, uyonavyo video hii, basi usisahau kushare, kusubscribe ili chochote kipya kinachokuja ili upate kukiona. Usisahau kubonyeza alama nyekundu iliyokuwa chini ya video iliyoandikwa subscribe, subscriber. Usisahau kubonyeza batani yako ili upate video, upate vitu vipya vijavyo. Huu ni mfano tu, lakini picha kamili linakuja. Vitu vipo vya kushadha, mzigo upo wa kushadha. Tunauza viatu kwa bei ya rejareja, tunauza viatu kwa bei ya jumla. Wewe wateja zangu, karibuni, karibuni. Wateja karibuni. Ukitaka bei ya jumla unapata, ukitaka bei ya rejareja pia unapata. Kwa hiyo karibuni sana. Maduna unayotumia ukitaka sasa kama hivi kitu dabo, kila kitu kama kinakuwa dabo dabo, uchangamfu dabo, kujiamini dabo, safi bila shida, kila kitu kipo safi bila wasiwasi. Ukiamua kuinywa peke yake sio mbaya, na pia ukiamua kunywa mkono ya Mpoyoka Lwinzo, inatengenezwa Tanzania na Watanzania. Mkono ya Mpoyoka Lwinzo Kimamba B ndio anapatikana wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Anapatikana. Namba zake za simu za WhatsApp, namba ya